kile kipande cha kiwanja cha chako, lakini sio kwamba umemilikishwa ile. Ndiyo, ni ya serikali. Serikali ni nani? Ni nini? Serikali? Serikali ni watu. Serikali ni mtu. Ndiyo, wewe ni mtu. Wewe utakufa. Utakuja watu wengine. Au ujui kwamba utakufa? Sasa ukimilikishwa, wenye kufa, wenye kuzaliwa watu wamilikiwa. Ndiyo, anarithi faida. Tumelewana jamani? Hata katika dola ya Kiislamu, sio serikali ya Tanzania. Tumelewana? Katika dola ya Kiislamu hakuna raia anamiliki nini? Anamiliki ardhi. Ardhi ni ya Allah, umeimiliki wapi? Kuna mtu katoka tumboni kwa mamake, kabeba pande la ardhi. Anachomoka poof na pande la nini? La ardhi. Anaiko mikuta. Tunaelewana jamani? Nisikilizeni hapa vizuri, pana nadharia ya uchumi inajengwa hapo. Lakini katoa jasho lake kwa ajili ya kuvitafuta hivyo. Unapewa hicho kiwanja kwamba wewe ndio unafaidika na hapa. Nisikilizeni, kuna nadharia ya kiuchumi hapo, haidi hewani. Nisikilizeni vizuri. Kuna nadharia ya kiuchumi hapa inajengwa. Kusema, tumeshasema kwamba nani rasilimali ardhi na vilivyomo ni ardhi, misitu, maji, vyote ni vya serikali. Unaambiwa hivyo kwamba wewe hiki kiwanja chako heka saba ulizonunua wewe. Tumeelewa? Ni hati faidishi kwamba wewe ndio unafaidika na hapo. Tumeelewana? Basi. Kumbe ikiwa umepanunua hapa na yamegundulika madini. Tumeelewana? Yamegundulika madini katika heka yako 15. Madini sio yako. Madini ni ya nani? Ni ya serikali. Tumeelewana? Wewe ni hati faidishi umepewa hapa ili upate pahala pa kujibanza, ujenge nyumba au ulime. Unafaidishwa, unakodishwa. Lakini kodi ya maisha. Hii kodi hiyo ya kiwanja, tumeelewana? Ni kodi ya maisha. Lakini yakipatikana madini, sio ya kwa. Maana madini hayo umeyakuta hapo hapo. Tumeelewana jamani? Ni ya Allah, madini ni ya Allah. Na serikali dola ni ya Allah. Tumeelewana hiyo? Kwa hiyo usishangae baada ya madini kugundulika chini ya nyumba yako, serikali ikakuhamisha kukutafutia kiwanja chengine huko. Tumeelewana jamani? Mmeelewa? Basi hiyo ndio iliyosababisha kuambia kwamba umiliki nini? Ardhi. Wanakutana baisha kwamba ikija ikizuka kwamba hapa pana madini, utapelekwa kwenye ardhi nyingine, wala huwezi kukataa, wala huwezi kupeleka serikali mahakama. Naam. Usije nikija serikali nitangaza kwa kila mtu anyumba anakaa aidipie. Inakuwa ni haki yao au inakuwa vipi? Ina njia mbili hiyo. Hiyo ina njia mbili. Njia ya kwanza, hata njia zote kuzisoma hapa hatuzisoma, ila na kujibu. Serikali anaposema nyumba zote zilipiwe, yawezekana serikali ikasema nyumba zote za amani tu ndio zisilipie, lakini zote zilipie. Au akasema nyumba za amani tu ndio zitalipia, nyingine zote hazilipii. Anayo sababu fulani. Pengine kuna mradi wa maendeleo. Tumeelewana? Ndani ya eneo fulani. Tujalie waseme nyumba zote za amani zilipie, nyingine hazitolipie. Pengine pana mradi wa maendeleo unataka kufanywa ndani ya mtaa ule. Tumeelewana jamani?
tunajua kwamba pesa zinahitaji zinahitajika katika kila kila nini, kila mradi. Usiseme uchumi, sababu ukisema uchumi inaonekana kwamba tunaenda ili tuingize, tunaenda kupeleka ili tuingize faida. Tuseme kila mradi, sababu tunajua miradi, kuna miradi ya nini, ya kiuchumi, yani unaingiza ndio ya kibiashara, na miradi ya kihudumu, ya kihuduma huingizi bali unatoa. Tizama mwenye msige pale, tukienda pale unapewa, ukienda NIDA kule unapewa kitambulisho bila kutoa hata shilingi hii, karatasi hizo silikuwa ulipishwe wino sijui nini, hao wafanyakazi waliokuwa mmenipata. Sasa serikali ikaona kwamba limetokeza tatizo maeneo ya amani, na budget imeshapitishwa wapi? Bungeni. Mmenipata? Hakuna pahala pa kwenda kukopa duniani, na wale watu wenye kuishi amani wanajiweza, wanazo pesa. Tumeelewa? Kumbe tusihiarishe mtu. Mmenipata? Tuambie tu kila mwenye kumiliki kiwanja amani atoe mchango wake. Kwa hiyo hauitwi mchango, unaitwa kodi. Sababu ukisema mchango una hiari, ukubali au ukatae. Mmenipata? Mchango wa aina hii unatokeza pia kwenye magari. Ukasikia eneo la Nungwi, gari yote itakwenda eneo la Nungwi inalipia. Wakaweka nani traffic wapi? Mfano ule nani Mahonda, tumeelewana? Gari yoyote inayopinda kuelekea wapi? Nungwi inafanya inalipia, lakini gari nyingine inayokwenda kule hailipii. Tumeelewana? Usishangae, ni uendeshaji wa nchi. Kuna mradi fulani unataka kutengenezwa ndani ya eneo hilo. Tumeelewana jamani? Sasa ukiona mara nyingi ni gari ndio inalipia, ujue ni mradi wa barabara. Umenipata? Ukiona wanatoza jumba, ujue sio mradi wa barabara, ni mradi wa maendeleo wa wanakijiji wa wanaeneo. Na waweza ukaambiwa ni beskeli tu ndio zinavani ndio zinazolipia. Umenipata? Lakini au ukaambiwa kila mwenye umri wa miaka 10 aliyewahi kufikia umri wa miaka mingapi? 18 atalipa kodi. Mmeelewa? Ni baada ya wao kufanya budget wakaona pesa hazitopatikana na mradi unawarudi wahusika. Kila mmoja atoe mchango wake. Lakini tukisema ni mchango, ina maana tunawaambia wengine, ukitaka ulipe, ukitaka usilipe. Kwa hiyo watu wote wapo sawa sawa kwenye mradi wa jumla jamala. Uwe tajiri uwe ni maskini, sote tutafaidika. Kwa hiyo nyote mtatoa kiwango sawa sawa. Mmenipata? Na haya yanafanyikana sana kwenye bidhaa. Ikatozwa kodi kwenye nini? Kwenye magari. Kodi kwenye nini? Kwenye mafuta. Ina maana wanawalipisha tu wenye nini? Wenye magari, sisi hawalipishi. Mwanibaba, ni uendeshaji wa nchi. Uko mbele mbali sana ndio unayaelewa wazi. Lakini sijui kama nimekujibu swali lako. Eh? Kwa hiyo ni haki yao, tuwape tu. Wakienda kuzitumia vibaya, wao na Mola wao. Kiamani, watu watajua. Lakini wakisema kwamba zilipiwe, kwetu watu. Bali na kuomba, umenielewa? Bali na kuomba, uende ufikirie kijiji inabidi kuwe nini, alafu wapelekee mradi kwamba, jamani, serikali ya mapinduzi, kijiji tunataka mtujengee hospitali ya kisasa. Tumeelewa? Si tatizo, tutozeni nini kodi, sisi watu wa nini kwa kijiji. Uende ufanye utafiti, wapelekee serikali ya mapinduzi ili waje wakutozeni nini kodi nyinyi wa kijiji. Sijui mmeelewa. Kuna miradi mingi inakuwa inazuka. Kumbukeni tulikuelezeni emergency. Sasa emergency ikitokeza kule kwenye nini
benki huu huna, so nenda kutafuta mikopo. Ukikosa mikopo watu wanasema hili si jambo la jumla jamala, na watu, kuna watu wanaishi wanipe wao. Tumeelewa? Haya, mmepaelewa vizuri? Tumeishia kiasi ambacho kwamba serikali haitoi hati miliki ya ardhi, bali tunajua nini hati faidishi. Hati faidishi. Hati faidishi. Andika. Hata kama kaandika kingine, nini ndio niliyesema mwandike. Kwa hiyo mwache na aliyoandika, wewe andika ya kwangu. Hata kama ana jela, usijali jela yake. Tayari? Bali utoa au upewa? Utoa, serikali utoa. Serikali haipewi. Utoa. Badala ya kupatia hati miliki, unapewa hati faidishi. Na tumesema kwa nini mtu anapewa hati faidishi. Nipe nieleze. Nikawa shekhe nieleze. Bin shekhe, kwa nini? Sababu yanaweza akaja akatokea yakatoa kagundua kuwa sehemu ina madini fulani. Basi tumeelewa jamani, na maana pana madini ya siri ni ya serikali, watakuambia tunakupatia kiwanja chingine, tunakufaidia na nyumba yako. Basi tumeelewa jamani, ndio hikma hiyo. Na hakuna serikali yoyote duniani iliyowahi kusema kwamba ardhi ni ya raia. Ardhi ni yetu sote, tunashirikiana nayo. Tumeelewa? Sababu unapohamishwa hapa kwa ajili ya kuchimba madini, sio kwamba rais wa nje anaenda kuyala madini. Tumeelewa? Ni madini yatauzwa, dawa zinaletwa hospitali, madini yatauzwa, tunaletewa umeme, madini yatauzwa, tununuliwe ndege watu wasafiri, tutengenezwe barabara. Msije mkafikiria ni hatia. Tumeelewa jamani? Lakini uchache wa elimu kwa wanajamii, wanapigwa watu maneno wa kisiasa na nini, tumeelewana, ili wakejeli miradi ya nini? Miradi ya serikali. Tumeelewana jamani? Na sababu watu hatukusoma, basi watu wanaikejeli. Fuatilia siasa za huku kwetu Afrika na siasa za watu walio uje kuona wameendelea wale wazungu. Tumeelewana? Hakuna mwanasiasa anayekejeli miradi ya nini? Ya serikali, sababu atawaambia raia kwamba hii miradi watu wanasoma, wanajua kwa nini hiyo miradi inatengenezwa, wao ndio watie maneno. Watakuwa na mwe watu. Lakini huku ndio wasomi hawa. Watu wapo mitaani, tujui lipi ni lipi. Kwa mtu anatiwa maneno, miradi ya serikali inafanya nini? Inakejeliwa. Dini inakataza vitu kama hivi, kwamba ukione hiki kitu ni cha blue uanze kupiga propaganda, hiki si mnakiona cheusi ukasema ni chanjano. Man rashana laisa minna, Rasuli amesema yeyote atayefoji hayupo katika sisi. Kwa hiyo mtu anakuambia hii hapa sio nyeusi ni njano. Tumeelewana? Kwenye virili vya siasa. Anazungumza ukweli au anafoji? Anafoji. Kesho kiamani watu wataulizwa. Mradi wa serikali unaukejeli, na hali ya kuwa wewe ni msomi unaelewa wazi kwamba ule mradi umetengenezwa kwa ajili ya manufaa ya raia. Waacheni wenye kushanya, kama wataenda kuziiba wao, yanawahusu. Tumeona jamani? Haya. Kwa hiyo kuanzia muda huu tumeshajua nyenzo katika miradi ya serikali. Nyenzo katika miradi ya serikali ni tatu kuu. Nyenzo ya kwanza, rasilimali wa watu. Tumeichambua.
vya kutosha. Nyenzo ya pili, rasilimali nini? Pesa au mtaji. Na nyenzo ya tatu? Tumeelewana? Rasilimali ardhi na vilivyomo. Nani hajaelewa? Nani hajaelewa? Watu, na kuombeni, nani hajaelewa nielezeni. Andika kichwa cha habari. Nimeona. Nimeona. Tunaandika kichwa cha habari kuna sita. Kichwa cha habari kidogo kabla hujaandika kichwa cha habari. Ukisikia milikia, unaelewa? Milikia. Meloni. Binti yako. Milikia umeelewa? Milikia ni umili, umili. Kwa hiyo hapa waandike kichwa cha habari, nisikilizeni. Hiki kichwa cha habari katika vitabu vichache kwenye uchumi kinawekwa. Vitabu vingi wanakuwa hawakiweki. Tunaelewa? Hawaweki kwenye uchumi, wanaweka kwenye somo jingine, somo la kanuni. Tumeelewa? Ni kwendi inashirikiana na uchumi na kanuni. Mmenipata? Kwa hiyo mimi nimependa tuiguse milikia ili mtu aelewe muda gani lipi ni milikia, milikia yake. Si tumeshakueleza kwamba kiwanja si chako. Unaona? Haya, utasema kiwanja ni changu, kiwanja ni changu. Wakagundua pana nini? Pana madini. Ukaanza kudai kwamba nini? Nimetajirika tayari. Tumeona jamani? Ukaenda ukakodi wachawi gani huko wamue rais. Ili nini? Madini yao ya? Yako. Akifa rais, anatawazishwa rais mwingine. Naye anasema madini ni ya dola. Tumeona? Ndio maana nikaona ipo haja tusome nini? Milikia. Uwe unajua muda wote wakigundua mafuta hapo kijiji unahama bibi. Tumeona jamani? Kwa hiyo andika kichwa cha habari, nadharia ya milikia. Nadharia nini? Ya milikia. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayka. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mtakuwa mnachukua dakika ngapi? Sasa unajua hizo dakika zitakuwa vipi? Leo mimi naona uachie.